Ni wana golden sana ya films production pale mpenzi mtizamaji yote basi kumbe tete hivi Katonzo Kaskoya na kuambia pale leo hii action guoko action mkono pale basi kweli safi kabisa safi asafi wana great audience of films television production limited na wana kuletia nini basi kumbe wana shirikiana na Mego Trophy Entertainment pamoja basi kumbe na wana kurbeze brother safi kabisa area ni pale basi kumbe mashurate master wong fei wong title ya kivumbi chetu basi kumbe dogo na kwanti comes village misaika right hapa ni sura itabulika nao na jina pale potilai pale penye basi kumbe sasa hivi vijana walikogawana kuja yote basi kumbe ni kuweza kufunzwa nini kuweza kufunzwa basi kumbe staili na mashuratu brother na kuli na watika ni kwamba tizama yes forward mbele huyo walikogawana mtabua na jina senior mentor ama pale basi kumbe pale wa sasa ukilipenda young mentor jamaa atabulikana na jina Mr. Wong yani pale Wong Fei Hong jamaa pale hivi kumbe ni aje wai ni aje mentor kumbe kidogo manzee pale hivi ticha kuangalia ni aje hata sinia manzee ni aje wewe mwenyewe pale hujapona uko bado mgonjwa delorya tereri nizikareze mbona jamaa na wako ako hapo kijana wangu yes jamaa pale kumbe yuuliza hey washia tige mwira asu kuza hapa niambie Fei Hong ako wapi kumbe ikasemekana niaje na uniambia haraka upesi alienda pale kumbe kwa restaurant fulani kuweza kujiangalia michezo za zige kumbe kadhe kusikia ati mwanae ameenda kuangalia michezo za zinge na akajua vizuri uridi pale vikweli kuna yule nephew wake pale jamaa aliyekuwa ni mea yani kamsa aliyekuwa ni mea na kweli walikuwa ni maadui na uridi pale vimza yali kwa gaiwa jua vizuri kweli kijana wake waka yuenda kucheza basi kumbe zile michezo na yule nephew wake mea hiyo itakuwa ni goli ikasemekana haraka na upesi kijana wake aweze kuenda pale kuambiwa ni kwamba afike manyumbani pale mara moja gade na kuambia pale mwili ulikogombe mleta mbio tu mbaya benta ni kemodo sasa niko fiti jo kwanza ukapumzike hapana niko poa kumbe nini mzee pale hivi kumbe sasa ni aje kijana waendelee na zoezi kamsee pale kimeta imemkalia ile mbaya makosa right Iko nini ni aje mambo? Kabisa manze pale vi kamsa hapa vi mwili unampeleka. Iwasikia baya tuingie kule kwa ile restaurant pahali na penye ukasikia Wong Fei Hong alikuwa iwakuja kuziangalia pale nini? Michezo za cricket. Imagine. Na sasa kube kijana manze pale vizi michezo alikuwa iwazipenda. Cheki. Tuna pale basi kube sasa manze pale tuburugo tunapigana pale na wasee imagine wamebet. Kenye kata shida kati yake pale mwenzetu na yule mwanawe mea. Mwenyewe ama pale mwenye shida atatoka hapa na pesa. Maskini cheki bogi ni nake pale yule kijana wake mea hapa nakwambia ni leso unasimbaga restoring unakosea wazi yule kijana wake pale basi kumbe mea ndiye huyo leader ni aze nimeshida endi biso kaka iria ine mwanake rehema hia cheki yes the red head ambale the red head imeaguka kumaanisha ni kuomba kumbe jamaa fanya vizuri leta pesa endi ukumbuki kukutiaga wengine ndio zi pesa ikaroko tu wega ni wakamande Noele fari. Yes, asirole timu na itonga. Wewe goja kidogo. Eh, doje keji ya mudhe boss uwezi ukaniperebo namna hiyo. Yes, unadhani ni huyo tu na mwenye nilikuwa ganaye miongoni mwa wale ma cricket. Si umepoteza jamali cheka. Akamwambia hata uzinga manzi. Yo ni dinege ha. Kuaje leo nyabira kumihe gima na omena. Ni kwanza ili yani dilaukia pale ugali na omena. Kiasi ni kumaanisha ni kwamba lazima pale utapoteza kidogo. Kwanza niweze kutolewa ile kago. Hold on. Yaman. Hey, ni nono. Ala. Wasi. Hii inoduga beti. Hii ni imni mrefu. Deke ndo igerele pia. Wekelea pesa. Tunaanza na 300. 300. Haya, hiyo ni deal. Haraka haraka, cheki dozi kwa hapa. Maskini. Kila mtu aweze kuwekelea za kwake. Onaride na igana dina dhate onaride na ambao sasa niziwekelewe kwa kupoteza apoteze sawa sawa lakini kumbe una habari wajiga hapo mwanawe yani huyu nephew wake pale mea alikuwa pale iwatumia ugodi yani wizi kiasi ni kumaanisha ni kwamba hata mwenzetu wawekelewe gapi pia ni nyingi arume ndoongere na igana ringi eni dake ona ngomoria nginya mu yani mudhame nitoa sosi mpaka muhame mrona atia we hii kitu haifai hizo pesa ni nyingi ate neka komaka mudaogopa Haya wekeleni do kama mnaekelea hapa hivi kuna saoni ni wase nini habari hata hiyo rada iko fit hiyo rada iko sawa wekelea acha kuogopa wateguaya wacha kumbe una habari nini jamani unaweza kuona pale basi kumbe tuwekelea 400 zikiwa zote pamoja hakuna cha uni nini
Makosa. Kumbe nini? Manze pale bi kumbe hapa kuna goli. Makosa. Kumbe nini? Jamali finyiwa jicho. Kumbe hapa ni waweze kutumia ile sheria yao. Makosa. Cheki. Kale kabrugo. Kumbe kalipoka pale basi kumbe ni aje. Ana vujaga pale zile nzige. Yani zile pale kumbe ma cricket. Miguu. Cheki. Iliwekelewa. Nikiwe zibara enda vita enda vita. Sawa sawa. Kura butu. Yes. Lua Jesse. Bwere ali ha na ugane mofilo ama ni una haseno. Nikupaya. Lakini kumbe imagine pale nture tu. Yani pale tu midudu. Maskini. Iko nini manze pale vi kumbe kagua. Wekele ya mutu. Hede hede yo kalishikwa. Maskini pale kumbu nabali nini. Kama zikishikamana. Yule refa kuna venye pale na ziteganisha. Katika ili harakati ya kuziteganisha. Yake mwenzetu inangolewa mguu. Dio ipoteze. Oka. Niki kira tuma. Hey. Yes, nimeshinda tena. Nimeyoshwa. Nikoliza kutiri koto gihota ajaba. Nilikwambia kuna kushinda unaweza shinda. Cheki sasa. Yes. Nikuaniza pesa. Okay, horerai. Yes, ni nini tena? Kwani unakataa kushindwa? Jamaa kadaisha hapana. Yes, siwezi nikapoteza mara mbili. Na hii kitu sio serious. Goja. Nige kubali kushidwa lakini pagali ya wamonio. Hii ni mguu ya kiriketi yangu. Haya. Muna tumia weisheri. Sasa mpaka raia. Hapa na kuwabia pale walijam. Manze sijui ni uja mama nze. Wami sasa. Uja matadikwe. Ay wamonio. Si wewe di uliniabia. Wewe di uliniabia wewe. Oh. Ogu wani wana wazira weisheri negeza oriye bia sito. Ogu wana ginyo oriye kuwa. Kocha. Modosho niano kwa wata. Kube jamani kuwaka na maafisa wake. Atini mabodi guard. Modosho ni anakoro. Ani rata kipi. Koja. Sasa hapa yivondi kwa pale na penya walijiroga. Atini kwa pale wasi kumbe wa muwekele pale won feing hong. Huyu. Moto wa kuwate ya bari maskini. Kagua. Oka. Ate. Modosho ni anakoro. Na mua tuo. Yoto ni karina hau. Wanza kana hapo. Yot. Bigine. Wana. Mwaika. Tidak ukah koma. Ini lagi apa? Dah karena buka hiji tak tenang demo tiga hari. Tini ke polisi. Goza goza. Apa iko? Kau nak kau hitana? Uku kumbang hari bika. Mampu pepe. Karena kuku. Datala datala. Ia di kau kira. Mencet tu. Santi sana. Osiogi. Kau nak kamu limut kau. Maskini. Yep. Kamelari. Dah kau lah. Kaketo na bawa butuga kada aku rosa lah. Goja. Saya ini lah. Kau si. Ikon ini. Atu nasema. Wewe ni mutoto wa nani? Ati mutoto wa kemea. Dio mana unatupereba? Nungu kutu kuharurukanya. Uku watu watatemushana. Maskini pale basi kumbe ile mbaya. Uku. Uku kata umana. Kagua. Yeyeye. Waigoro. Turekie. Siri. Yet, hii ni kiuru. Goja. Na jamana sema ati mwenzetu ni mbaya. Tena narudi tena. Kihara. Sema kualibika wewe mani tika wana. Tawabia tuwabia tuule. Ebu chukua hizo pesa pale tuishie. Kumbe kengenge na edi huyu. Anamuita pale junior. Yani pale vi junior menta. Sababu ni kuwaba kumbe metumo na budake. Kuwaba na kuwa eti manze. A make sure ni kuwaba kuweli ya memrudisha chalie tupande wa manyumbani. Ulelelelele. Manzo ni kuwaba ni hatia zaidi ya sana pale. Jamaa kuja kupigana pale ni ariadha nyewe. Leule nekolo we mlare wa neo. Di master ni mwere waru. Godza. Unasema nini? Nato yeke tigido kanono irehiri wa GSU. Ira mda GSU waletwe. Kagua. Wee. Babako yuko ziani wakuja na ukumbuke ni kuomba pale haskipoa. Kumbe kathe diyo kuyo walifika manzi. Kuangalia pale akaweza pale kuona feihong. Apa manzi pale vye kuombe sasa kame umana. Mzae. Aliona ni aje. Wacha ni buruke ni mpaka uko juju. Kwa kereke goto la goka. Boka nagia ginyari. Wa. Kuwende. Hei. Tosho. Neke. Ya mzae nike nyige wajulia. Mzae umeluka pale kutoka bali. Wee wacha ujika tuwede nyumbani. Nini uwe mbunu waba kukudha. Nani ya gozete digeti uwa ita mbogodete. Ame ni goga. Ati. Yani jama. Goja. Ndogethie. Na hendwa. Mzae aliweke lewa gumi. Uweishi masikini pale kubuna bali ni ukabe. Mzae oranyi tenona. Koma no kukudhe raguda. Kazia. Wacha. Masikini kubuna bali ni weda kuna wee. Dazuko gira jesi. Doro kame hau. Unaendea kamjeshu. Unaendea kamjeshu wapi. Mzae.
bi already amekerwa ngumi akivua deza wana kaigo gutigwega moruguo na ni mundu mwega muno tikaringa thie ukakuga ati ni kumihurera muhura gutire thie da kumenya yoyote na munyaka kosea atapiga magoti nya wasenzi nyinyi kigetoriru ya drive na ngai yoi old master hapa itabidi pale bikuben tuweza kurudi upande wa manyumbani walifika upande wa manyumbani cheki jamaa manzi pale vya mpigishwa magoti akiwa ameshika masikio umaireu tokeni sasa munene uronatia uko sawa unajisi yani pale unajisi aje wewe toka kwanza tuogee na mwanangu hapa jamaa amekuwa pale kube ni makemende wa mwisho mwanake nikiulia wa mumeenda hii ndakurano gete maguru kube una habari nini mwalimu ndiye alikuwa pale kweli amemtoni achali yetu unasikia pale wale watoto uoga wanazaliwa pale basi kube sasa kwa kuyadi pale hii yes kwa kubebelezwa ni kijana wetu huyu goto roro ya kaginya mwanake eh una nigulile wewe ndio na mwenye pale unafaa kuweza pale kuchukulia ushukani uweze kuwa tie pale hivi kumbe unaongoza shule na wewe ndio na mwenye pale hivi unaongoza vita wale vijana wengine watanisikia lini mzee wanauka ki yedi makaga tigana jamaa yao kile na maofisa na de mahori yote yani unafurahia pale kwa hilo Yeah, mbaya sasa. Mtongeni. Hawajika manzi pale bi. Hata benyu waga wana dishati pale wao wenyewe ndio wanakuoga pale makarau. Mimi si watabugagi. Ni digima tabla. Eh. Noge matabla. Ugu nani nikiota na drabla. Asa dia gua mbe. Nini? Kasi ai. Oi. Kamu se, apa nak kuonyesha pale kubia mekaliwa ile baya. Wewe pale hata kusoma uwaga usomi. Unakuoga pale basi kube kazi yako tu ni kuchapa ndirao pale mtaani. Yaani watu wekile mwana mguruki. Badala ya kusoma Jamuna katu pale kama msenzi hasa mwede ya doka alaka le Apo si kasirike Kwanza kuna ile pale vista ili moja uko gombe ni Bani pale vi umenifunza Yendo nataka pale vi kumbuweze kunifunza Uimi hata si mwogopi mea Mina ukopa pale basi kumbe jina nako Lisige pale basi kumbe lika wambaya Lisi halibike pale vi kumbe jama Nikio rafu mwede Yae litua nibo kia nido wadeka litua gadhu kia nidea gadhu kia litua Utika para Uwaswini Kwanza ni unisikize. Na ukuli okay sawa nidhikirie. Matu liu de maigeza ta baba. Yes. Tashuji nenche. Nilikwambia pale miaka kadha ikaru, yani pale bika pita. Light up. Japanese traps came here. Na kaiza pale basi kumbe manze pale bi. Kuharibu pale basi kumbe pale bi jiani kung fu ya wana China. Na ule yule mwana Japanese already pale yua kuja tena. Kweli jamaa anakuwa pale ni moto wa kuotea habari. Sasa hivi nimesikia fununu ni kwamba pale vio anakuja akiwa challenge wale pale ma master wengine. Na sasa hivi yuko pale takriban kuweza kufika ni area zenye hizi. Kumbe nini? Mzae mwenyewe ndiye na mwenye alikuweza kumfukuza yule pale gaidi area zenyewe baada ya kuweza kumshinda pale kwa challenge na niko na uhakika atarudi. Ora maki oneke mude. Ni okay. Ai. Hakuna kenye unaweza fanya. Ni aroka. Tadwa mega no higuria maitho mothe. Nyambe ndimukunjire good na tiga ni hari atari haha. Ni vinyetu yuko hapa. Gwa guku na maguku. Nuna maguku. Gile fiti mwana wa mukanya kanyano. Ni gu diko dionagio. Acha ajirete. Eh? Wewe mwana ke tiga wana. Au tu chiar hui hen tang na. Yes. Oh, kumbe mzaya pale bi unaonekana unataka pale tupigane. Wana turue. Oh. Aha, okay. Tokiruwe. Wa, tuete. Gai papa. Boi. Kamsa yako buna habari kutupa ile ngumi moja, nitayo atigeti ya maduke chini. Mwadhani, mbothe, niki. Nako nako. Wa, mzai. Na nini nini nini? Geke kemeta da kuira. Yes, nilikuwa nakuchezea mzai sikuwa ga serious. Kumbe kuna burugu aliyokuwa nayo. Hiyo aliweza kuitupa chini. Mara hiyo hiyo pale kubia katapika damu na mse pale kubia ka kick the bucket. Makosa. Akaigonga ndo. Kabisa ni kwamba kumbe una habari mambo namna gani maombolezi kule pale bi kwa lile shughuli lake Ponchilai. Na ukulini kwanza kani kwamba kumbe pale bi ma master wote waliokuwa pale bi wanamuelewa gadhe akiwemo pale basi kumbe sasa wagateru walikuwa gani area zenyewe. Tule tumse pale bi kumbe tulika yake pale ni aje. Yes, si ni amenta. Makosa. La la la. Kabisani kwamba baada ni ya maombolezi mambo namna gani kijana wetu manzi alishinda kwa pale bi na kustahimili budake amekufa cheki ameletewa sahani tatu siku ya tatu msei pale kubi ajakula Junia Menta ni kwa deno lijetelele kuma hiyo yes haujakula pale kwa masiku nini mbaya na wewe na ya katatha ni nani huyu ni wenye pale bi waga wa bembelezi anazie katua hapo ishi shiwaza mwenye ni ukulia Hizi dote? Mwakata wa? Haa, najua ukuli, lakini hata sitaki kujua hata kama utakula. Lakini, hee, wee,
rata ku gadi ko da komnya kanie kulia go joke gue nya ya gore ya kuete jamano dan iroraga cheki hasira na zenye pale vimo anungumia konazo we atere re ibeka kama unafanya nini uko ndani jo we uko da kuitaniruo we vuta hizo pale manyugu na ujue pale ni za bei gari sana na uko nini kwa bakubu na habari manze pale vi kweli itakuwa ni ngori tena juu ya zingine kumbe sasa una habari yani wana members waliweza kuitwa uko nini kwa bakubu lazima kuweza kuchaguliwa mwenye atakayeza mridhi gadhe akiwa pale kumbe sasa manze pale vi ni mwana menta master sini atakuwa ni nani sasa kukube sini ya menta dia na mwenye yuataka pale kuweza kuchaguliwa akiwa ni kana koba pale yeye ndiye pale basi kumbe yes chayo menta mkubwa hapa jicheng right hayo ching kwa wesizu kwa wesizu na itaji pale mweze kuniuga mkono at least hata mimi mwenye niweze kuwa pale mwalimu hapa yes ni sifu kan wamen ching yes your menta was like a brother to us yu ni kumanisha ni kwa bakube nitaweza kuwauga ama tutaweza kuwauga mkono ati feihangi ye mwenyewe dia na mwenye pale kumbe anavaa kuwa pale hivi kumbe ni mwana menta yani kiongozi wa hili shule lakini osio ginya kuria ginya mathiko kuma riria ithe yakuire twa mumbika darioka kwaria na athuri yes kwa hivyo nikubanisha ni kwa bakumbe jamaa fai kuweza kuchaguliwa pale kumbe akiwa ni kama menta katika hili shule kumbe si ni menta alisikia baya yani ni mtu alienda kuniuga mkono sasa tumzae pale tu na ndigereka kule wacha alisikia mbaya enyewe manzi pale bi kumbe baada ya kufika kule kwake nyumbani ana bibi niki kesa yala Sasa ni aje jama. Si lazima uweze kukasirika. Yes. Una uhakika pale basi kumbe upi kwa hapa na kuweti ndugu yako mdogo atakubali basi kumbe kuwa yeye mwenyewe amechaguliwa. Kuzidi busijinji. Tuyo. Tuto tiro mtu wewe ya gatoki gatiri ya KK ya wati. Ati jama pale bi kumbe aweze kuchaguliwa kama pale kumbe yeye ndiye menta. Niye managu ati akadi wako iko nani? Ya. Ni olimo. Ujika sana. Dakalite sana. Lakini kumbe manzi aleza kumusha pale hakuna haja. Yes, ukweli ni kwamba kumbe sasa Wang Feihong hata yeye mwenyewe anakuwa ni jamaa mzuri. Si ati pale vile inaweza kuwa ni goli. Yeye mwenyewe akiweza kuwa pale ni kiongozi. Unafaa kumuunga mkono kama wazee wanamtaka. Imagine. Ye hanzunjini, ni uhabi fa zamda hu. Ya, na kana kwamba pale vile kweli Wang Feihong mwenyewe huaga kupe heshima. Bona sasa unakasirika? Ulala kalio ni do. Yes, jamaa lazima aweze kuwa na abilities zenye namba zao pale wazificha. Na leo usiku lazima nitajiwa ni zipi. Yes, lazima kuna kitu alifichwa, yani alifunzwa. Kando na chenye nambacho nakijua, kando na chenye nambacho mwalimu akanifunza mimi. Kwa hivyo, jamaa alienda pale kutesti kumfu yake pale Wang Feihong. Jamaa ndiye huyu. Ule kwake yasoma mavitabu pale taratibu mdogo mdogo pale kumbe wa sasa. Lakini hisia zake zilimwambia aigo kotigoleke. Huku naona pale basi kumbe ni kana kwamba pale kuna mudhegi na mwenye yuaninyemelea. Kidogo, alizima taa. Wazimu, basi wewe kwako. Wewe ni kuni uko menya. Gocha. Oh la la maskini jamaa pale vi kumbe ni aje na wewe woka hidari ya rioru umekuja ule muda pale basi kumbe mdiangara wa maskini Wang Feihong mmoja ni kuoko menyade ni gire leo ndio utakuwa pale yani pale utaweka sifa muadhani yet Saja mali shida gwani aje? Umgodi wataka kunimada. Yeye mwenyewe pale basi kumbe na DJ nani? Wewe ni wewe. Niko menya. Si nimekuambia utajua. Yes. Kumbe jamaa kwa galile zile staili pale vi msenzi watumia. Ni za hapa kwao. Ni zenye namba za padu wago wanafutwa. Yaani wanafunzwa samani. Vipi maneno? Kumaanisha ni kwamba kumbe aliweza kuona liwa liwaro. Mgodi wataka kuwepa lakini pale Wang Feihong akaona hapana. Kwa tiri hadoradhi. Kocha. Maskini pale basi kumbe alikatango pale kule upande wa pili. Oh. Ogo ni serious. Cheki. Kanyanganywa. Paru swadi ni ate. Ekali. Ni ate ya ye. Wadala. Uwe de. Kweli. Sinia. Waigai. Oh. Kube ni ukweli. Mwalimu heo li arago fudi dhagi ya ito. Kenya benji metara. Nekuma ili mareu. Wa. Wanda kuchomoka. Alipatana na wale pale wanafunzi wengine. Hapa ni kurudishwa dani bio bio. Inga ima. Koma ishitila amenya. Kucha pale kube kijitabara kilitorewa. Mwadhani. Jama kuangalia pale ni sinia. Ha. Ni wewe mnogorete. Kai yani sini unataka kumwangamiza pale juni hapa. Hata msiniulize. Mimi kwa hili shule naenda. Ponchilina. Hapa basi kumbe pale vi nitaweza kuliacha. Tokeni. Sasa kumbe wote wakaanza kuona tena. Hii ni mbaya. Sini akitoka itakuwa ni noma. Maani wagethia tia. Sini ya. Sasa kaanza pale basi kumbe sasa manzini aje. Kuanza kudaisha pale ni aje. Yaani pale vi kumbe kwake mdosi. Pole sana nimeenda.
lakini sasa manze pale vi wenye tulika wabia madugu zagu ata hili niweze pale kuchomoka mwanzo kukaa katika hili shule itakuwa pale vi ni kuweza kuibisha pale shule lenyewe mwadhani wadhi yate ya mkinyera moro wanyo katika kutio uu nye ndida itaka hapunda mwikoroko yes wazala pata chusema right enye uzi imuka kome katonye already amekogwa pale karibu na jino akajiuma pale kiromo wata runga vipipipi right Kapsani kwamba kumbe ni aje? Hapa pale basi kumbe sasa ni kwa wana pale British waliokuwa pale kumbe sasa wanafanya biashara pale ya kuuza maopium. Opium ni zenye pale viwa unasikia waga zinaitwa pale mataptap yani madawa za kulevia. Na kumbe huyu msenzi na jina Mr. Smith ndiye na mwenye aliyekuwa pale basi kumbe iongoza ni ile pale story. Yule kanefyo wake pale mea aliduda Gwasaidia ziye mwenake Mr. Smith Kumbi wasasa manze pale vi kweli Hapa upande wa Canton City Wanasema wewe mwenyewe pale vya mami mwenyewe diye dictator Kwa hivyo unaweza ukaniruhusu kuweza kuuza pale opium yani kwa umta Urei andi pale vi kumbe Nika kupatia pale nafasi unaweza ukanisaidia pale kuweza kusambaza Niki uroli ya we Mtaa wote unakuwaga pale ni wetu Yes Tuweza kufanya pale yani pale vi kusaidiana Yome Yes mi nipate pesa na we pale kumbe upate dopia Ukato dake oh Nie mufiro na dada akire Dauriwa bawe nyanya kwa noti nile kedie marigo Ni atia Yes Kabisa pale kubu na habari nini Na nikinyume na pale na mpenzi yake mea Mwanzo mea hagetaka pale wasewa weze kuwa wanauza madi Yeni pale vi kube sata zile madawa za kulevia Yes Kube sata unahabari nini Kama anakuka pale mpenda pesa waja tu Hada kufu shi Guangzhou da titu dare Tuyu woman zai Guangzhou bali yenwu Kajiu fangbien da dole Right Kama kijana pale basi kube Anko yake diye pale mea hapa upande wa Canton City Itabidi pale vi jambo litakuwa poa sana Kama jama hata tuga mkono kweza kuuza pale zile madawa ni area zenyewe Cheki Na urede jama kafugua hapa saruni Na hii saruni kube pale haikuwagi ni saruni Hapo niko pale na penyo tumzae Uwaka tunaigia kuvuta zile madawa za kulevia Right Ehe Rigo kuwelewe saruni tuwa mehigula Wakidaisha Yes Kubu na cheki nini Approved by his man majesty Eti nikuwa mea ameweza pale basi kumbe kuya approve Waka ito dhuli Tuwaza tuwa fagi Karibuni saa Ginya imuana Woku na kona nikuwa hetana Wenzetu walipitia ni yeli ya zenyewe Ya Ati kila mtu approved by his majesty Wanauza madawa za kulevia openly Imagine Oni olimo tutafanya mugombo Kumbe kijana wetu walikuwa pale basi kumbe ni ara ya zenyo hizi Mtani pale kumbu na habari manze pale vika Semekana ni aje Cheki bakora wanakuwaga na mna iyo Kaidi ajia Mwizi Mwizi Eko yore ya mwenzetu wakaona hapana na hoki yesusu na kuketeko kuna kiruma Goja Mkona nae pale kubu na habari ya paibiwe Akiwa mepata pale za kamunyeweso Goja Mkona Nako nako Kwa mani tu hiriyo neto hama yani tu wamanya Mekei Weni yukuli hametura ya manya bada he Tujapa Pesa toso shozi kwa hapi Weda kwena nawe yesho guo Keuneke rumira ta pesa za agu Kwani wewe ni wazimu Yungo doge sodo kanina kotikila kerumiki ajaka nangara gu Kanyabe nyumbe ni marehe biasi ya kwa Eta pesa za agu Leta pesa zangu wazimu. Wacha. Na kumbe kama msenzi anatafuta pesa za kwenda pale kuja kwa ile saruni. Saruni ya kuweza kukunywa zile madawa za kulevia. Imagine walifugua pale kumbe saruni. Saruni yenyewe wanasema ni saruni. Imagine dadhi na pesa nyingi akaingia kule kwa ile saruni. Maadhi yeye akaingia huko ndani. Mwenzi tulishindwa at approved by his majesty. Yaani inawezaje kuwa mea anapeana pale basi kumbe barua ya kuwa area zenyewe kunauzwa madawa za kulevia. Haukamu. Iweje sasa? Yujun chou da yan. Yeye ni mora koyo ni. Wewe ujinga ina gani na wenye pale mea sasa hivi ameanza kufanya hapa. Puji. Yes. Mshinga. Wewe usiongea poa. Sasa ndio yeye da. Yule jamaa unaona ni sindi alinigoga hapa. Ni yule yule ni yule ile niko the mwendo sio. Yaani ni yule. Jinde shi la. Kumbe sasa una habari nini? Ni zaada huyu ba. Wenye nabai pale alikokuwa hapa kufungua ile ceremony. Ilikuwa kan ni yule pale kijana wake mea. Jamaa kadisha nimeenda kwa kemea. Lazima niweze pale basi kumbe kumuonya. Lazima nimkanye hii story. Safi safi. Kumbe senior master naye pale kweli wa sasa hivi jua ni kwamba yani manze walikuwa wanaomboleza akaona pale ni arudi aweze kubao kwa mara yani kwa mara ya mwisho kwa heshima zake basi kumbe pale yule master lakini pale mambo namna gani aliona hapana acha niache wako daigira mimi kwa bia kujira nyingi karibu kidogo walipatana na kainge senior nyingi na wasoka karibu sana karibu nini yes kumbe wengine hawakuwa gome jua already pale senior na amerudi ni aje mambo senior amerudi
Wewe, sini ya yuko hapa. Maskini kumbu na habari mambo na mnagani ya kuna mwenye alieza kuamini kwamba na kuwa eti manze pale sini ya na yuko hapa. Lakini, wakidhani ni kwamba sini ya mekuja ya tini kwamba kweli pale vya kuishi hapa. Aliwaambia hapana. Mimi nimekuja kutoa pale ishara za rabirabi kwake mwalimu. Kubao pale basi kumbe kwa mara ya mwisho kwa zile heshima alizokuwa pale na amenipatia. Kisha na maana nitaweza make sure ni kwa bakubwa sasa nimeshaanza pale kuchomoka chomoka ni area zenyewe punde tu nitakapoweza maliza shughuli zangu. Alright. Mambo namna gani? Kwa heshima basi kumbe jamii ribaki niweze pale kuanguka pale kule chini chini na manzee pale vini kuweza kubao bao area zenyewe zile. Lakini ukasikia pale mwalimu alikuwa amemfahamisha kijana wetu kwamba kuna mwana Japanese na mwenye wenda pale akijari jiware wa mamasta wengine. Yes, ni kumaanisha ni kwa bakumbe wa sasa. Imagine pale yule mwana Japanese amerudi. Ha, na sasa hivi amefikia kiwango cha kufikia pale ni area zenye hizi. Bila ni ya kuweza kujua pale kwa bwana kweti, yani pale kwake yani senior master bila ni ya kujua ni kwamba kunaweza kuwa kubaya venye tu amerudi hapa manyumbani. Kumbe nini? Already manze pale bi jamali waambia, niliwaambia naenda. Mimi sitakaji kusema nafanya kitu na kosa kukifanya. Niliwaambia nitaenda na ukulini kwamba nimekuja tu pale kutoa pale bi respect kwake mwalimu kidogo. Kuna mwenye namba pale bi waitana kule nje. Kagua amekuja na jeneza. Hapo ndiko atamweka yule mwalimu pude pu, yani putu akimuua. Na kama mode na ukuira ida doko. Teke. What do you mean? 请问你是什么人? Na jamaa kaulizo bono ukakamu. Wewe ni nani? Yes, saiko pale basi kumbe mimi ni nimekuja kumwangamiza Huang Qiyin. Wewe. Mentor wetu alikufa days ago. Tiakuwe. Wewe. Arakuwa ati itamuja leje tena. Ni kweli wase wanaomboleza. Kucheki kule basi kumbe mbele mbele. Hapo basi kumbe ndio walikuwa wanaombolezea. Oye ole, nikuumbuka robo katika idhero. Wewe, nadhuri. Ndio ungekua. Hapana. Ai! Ile serini yote wakaiharibu. Kwenda. Moko tika bana. Toka. Yaani mzai, unaezaje pale ukakufa kabla pale niweze kukucharge? Ungekua tayari na droga huko ulaga. Ah, usivuja hiyo kitu. Oi mgogo yale. Toka wewe. Kitu manze pale bini aje. Wachangine. Lakini hii manze kataumana. Wacha wacha pale. Yes, sini aliona pale atangengana. Anangengana na nani na ukasikia pale huyu mwana Japanese. Hata mwalimu mwenyewe alikuwa gapare na yua mguu ya. Kagua. La la la. Oi kijana. Hapa manze pale bi kumbe una nini? Una bahati cheza kabaya maskini pale kana kumania mbaya. Kagua. Oi, tena pale nje. Iko nini wewe? Sasa alichukua pale mkogojo. Yaani mkuki. Makosa. Jaribu lakini hizo za jana ama zako za doto makosa yanake tatiga ingai hapa nakwambia pale bahati una tatiga wana jaba kula hiyo maskini kisha na maana basi pale bi kufika wakapani pale bi wakapata senior already amefanywa pale ile kitu makosa roll la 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 oi sasa kama bata na hau odi ni kelelio na hau uguo mwena shio look makosa senior kwani kumeendaje eka iko dhiaga ati ai tatiga lakini wewe tutakuwa utaua nani funiko cha lile jeneza nataka kuna moja mone hadi udi tatiga woye woye cheki utu katemanu katemanu kana tutige jamaa kaona speaker gi watoto niko ora siana bado kidogo nataka kwa watu wa mnambo pale wanajielewa kumbe sasa mwenzetu naye alifika kule kwa kemea akamusha pale basi kumbe pale mea. Sasa imagine mtaa wote umekuwa pale bi wase wanavuta opium. Na wewe mwenyewe die na mwenye wapeana 80. Ruhusa ya kuweza kutengeneza pale basi kumbe ni ile burungo. Bona ufanye vile. Huang Feihong. Huang Feihong. Kani yen. Bona pale ukuje manze pale bi. Ebu anguka kwa ile point. Yes, inaita kwa pale basi kumbe lazima tu involve diplomat affair. Kwa hivyo ni kumaanisha ni kwamba mimi siwezi decide kama wale wase wanafaa kununua zile madawa za kulevia. Nijiko tile mwana wote waragwa kwa. Wote huaga wanajipeleka huko. Lakini manze pale bi kumbe wa sasa. Bona uweze kupoteza muda. Wewe nenda pale uweze kwa nyima wale wasilesheni ya kuweza kuuza zile madawa za kulevia. Sia kila mtu hapa mtaani waga anavuta zile madawa. Your Highness. Horera. Yes, nita decide mimi mwenyewe. Tafadhali nenda. Nitaamua wenye katakapoweza umana. Meana kwambia ni chizi. Kidogo pale kubuna habari ni neke. Watu wa beto inoke. Kodo kete muna mwishi. Mea. Wacha tu. Mwanawe nae di huyu yule nefi wake. Amekuja na anti. Antio menyeri unake ni aragiriria kihi nikio dagenda kuigwa gathege karakaru oke okay, wike yeah. Yani kijana hawezi sitaka kusikia pale mzaya amekasirika akuje peke yake nikio rada kalila mwana imuri yanko nikio rada kalila
Nien fan bidao tingne. Kama pale Wong Fei Hong amekwambia vitu baya usimsikize. Wong Fei Hong anakuaga pale vini wale wasi wanakuaga pale vini pananganga. Budako ndo tumie. Tingshuo ni zai baohua xi. Ni kaske kwamba na kuiti pale ukafungua OPM any OPM shop. Ah, ile zenye hizi. Kwa shangu hapana ni ile ya mwana pale British Commercial. Si tulikuwa tumeogea kumhusu. Mimi ndiye mea. Na ukweli ni kwamba kumbe mimi ndo nafaa kuweza kuamua maamuzi mengine kama yale. Sasa. Aona hene gira higora rusio. Igue goma. Haka katumia dimi ya akula danu tile. Waka kana supporti pale basi kumbe huyu pale mtoto wacha tu. Neke. Mbona sa unamkereke. En pale unamkereke ya kihi. Kudogo. Ya. Tokani ngobe njini mwenene. Tikuwega. Otiarichulisem. Nini? Wong Fei Hong anakuja kunichomia biashara. Nini? Wacha. Kumbe mwenzetu manze pale vi kule kwake pale yule senior master. Ama senior mentor. Ushe. Hapa kuna maombolezi wa tena. Senior, maskini kumbe pale vi akapatikana makosa. Ndio huyu kitadani mkewe naye alikuwa gani yari ya denyo hizi. Maskini mambo namna gani? Uy. Hili jamaa kwa gapare yu alitarajia. Ikiwa ni kwamba kumbi orede pale vi maskini wa Mungu pale. Alikuwa yu wajua sini, alikuwa pale kachomuka. Yes. Mpole sana ni kacherewa. Yes, yeti pale vi kwa kila jambo tunakulaumu pale master. Yes. Kajansingwa. Walolo. Awei tai xiaoqila. Waya alikuwa gapare msima nzee pale vi kichwa gumu. Kasa. Na ukulina wasika ni kwamba kumbi orede pale ujinga kendo na wenye pale ukafanya weze kudedi. Woi sister. Manzee unadaisha nini tata? Nini mbaya manzee pale kweli kwetu? Hala. Sasa hivi ucheki. Tumempoteza basi kumbe sasa kijana wa leo. Hii ni mbaya. Hii haiko pale wa sasa. Woi woi. Yes, no one can escape the fate. Yoni kumanisha ni kwamba kumbe tata manzee pale vi. Itabidi ni tuweze kuwa pale. Tumechanuka. Na kwa kweli, jamaa yu atakajua ni nani na mwenye pale akamuangamiza pale sasa sini ya wake. Nani akamuangamiza huyu jamaa? Ulolo. Mukura gine weu. Yes. Shemfo, yuhu wala chaku. Sasa kumbe jamaa kaeza kudaisha ni kwamba, mimi mwenye ndo na mwenye nitakaeza kushughulikia pale kwa kila kitu. Kila jambo nambaru utakaweza pale kuwa walitaji. Mimi mwenyewe shughuli kwangu tata. Asante sana. Wala nipale bi jamaa na kaiza kuchomoka chomoka. Yote basi kumbe niweze kuelekea pale upande wa manyumbani. Kumbe kaidi na yeye. Amechallenge wegi. Sasa yule mwenye nambali kwa gaweze kumchallenge. Amemada tiari. Ama amempata pale kama amekufa. Ala. Anakuwaga na sistake hapa. Yes. Anakuwaga pale yuna sistake hapa. Uwaga pale wakati wote kagaidi akifanya kitu. Anamchezia pale kumbe goma fulani. Yes. Watu wawili wana Japanese. Bro. Sasa kiki anamuuliza pale basi kumbe sasa. Yes, mbona uwaga unafurahia pale kuweza kuwachapa wale wengine? Yeah. Mbona usiache vita na manzee mimi mwenyewe? Kwani uonagi ni kana kwamba naweza kukeep happy? Na ama uoe. Hmm? Sure. Niambie. Mbona unafurahia kwa okay? Sawa. Rake ndakoja ledia. Saa zote pale nikikuuliza, manzee pale bi unaniambiaga ati wewe mwenyewe unataka kuwa pale master wa mashurat. Sasa lazima uwe wengine ndio ukue master. Tuula. Tu wacha hapa ni chifu isha. Alafu nikikuuliza kitu bwana wako unanikerekea. Tikana. Wo bu shi husuo ba dao. Ni shu shi bi wo hao danxin a. Ni zhe ge sha ya tou, you shen hao danxin de. Wo meici bi wo. Bu dou shi shengli er. Kumbe una habari nini? Msenzi amembakisha pale mtu mmoja peke yake. Na mwenye namba pale vi kumbe kishaweza maliza na yeye moja kwa moja basi kumbe wanarudi upande wa China pale vi wa Japan. Waweza kishani kwa kweli wameendeleza pale maisha yao kama kawaida. Au hui. Ala. 而是学习武艺最高的境界。Right。有那么深奥啊？你要到世界那边去找他。你们有多么喜欢黑鸭子？妈妈说他体力够够够，你他0.000够啊？他多得给你他过一马去了。不说。Imagine。咋飞？有必须要不断的磨练，勇闯巅峰。Right。就准备过啥啥，你们天天要把那个放下作业，天天在一堆。就是。你们这把那边准备啥啥，一天内要把那个放下作业，把China。 Manzi, watarudi upande wa Japan. Naweze kufungua pale shule mle. Wewe na wewe. Na wadova uhikewe.
nitigana ni digia da mudu kai mwathani usaidie manze pasi wa itokea jamaa monya atamchapa brother wangu hilo ndio nalinyamanzi waga naomba ingewa ni kwamba akuoga yom support zaidi sana kwa kuchapa watu right after that we go back to Japan tuweze kufungua shule moja kubwa yes tuweze kuwa na maisha mazuri pale basi kumbe kule shakura yes na sasa pale basi kumbe unafaa kuolewa na una habari ukitafuta jamaa ojire your brother no ginyaruga mirele rurasio na wewe bro nikiona ujao utabaki na nani mimi sitaolewa I won't marry no ginyao hike hautaolewa sitaolewa nini ni sasa hamejiangaoda aha aidhuru yani lazimisha niolewe ni wakohika ni atia right hotel di pale penye basi kumbe pale lile bogi lake pale yule nephew wake Mary alikuwaga linakuja jamaa na jina wai ndiye huyu wakiwa na wale kamjeshi wake na ukasikia wai ni mchokozi wacha tu kumbe sasa cheki wamekula na wataki kulipa bogi kea kanyoni kea kwa kikombe na ufunike tutilariha yes kaingenge ni yako nyuato mai nani nataka tu maji ni desaba ehe kumbe sasa pale ni akuje aweke maji pale ni aria kuna kikombe chiko hapa niko nyuato mai kwenda kuweka maji kanyoni kalienda kai nyoni umage kombe ine unafanya ndege wetu aburuke wewe okare ke nyoni ito yule hiyo ni ukuria na ni ngiri imagine wamekula 600 biko mnyaka yake kombe ine no ginyore he nyoni yani itawe na ngiri imagine za umoja yes niende kedo munya hoteli dia hui wa kamano master ha kike kiuri na ave manze si tuonge story ati ku discuss ndo discuss nini hapa weze kujaji hapa ndege ilikuwa kwa kikombe msenzi na yeye akaifungulia pale kifuniko ikahepa oh na nyoni hiyo kile kikombe ni hata munene ngozi yako mekele na magi kombe dikuga he na nyoni yobuka ni hapati kuria si ni mauliza kama ni mnakunywa maji mkasema ndio nyoni yako ni hadi tunaenda tole huo okay sawa hakuna shida wacha tuchukue hii brim kwa sasa na ukweli ni kwamba badala ya dogo na babako DM hapa nitakulipa hiyo nyeni yani pale huo ndege mtikirehe nyoni una ni price less haina bei eh hiyo ndege aya zawe unaweza uga za ngapi unataka ngapi jamaa akasema pale anataka 10,000 10 giri commission nyingi mani dokira ithano tondu imrata ithano niye kila dena kio neisi akaona hiyo ni dhau okay kenta yo wenye tu niko na mood poa wapi hiyo nyoto na menye ne irete siari asiari wa hado irehe imagine wamekula wakalipu wa badala walipe hawa ni machizi kidogo akamuona pale basi kumbe mdem mdem yule pale basi kumbe kamanzi yule mwana Japanese wa manzi polibi na ushio digetiga oh shio digetiga huyo siachi wa la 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 kwanza jeki kakona mnyaso mtu wangu wakirogu wa Jehova mtu wangu kiaga namna ye sasa kumbe manzi kiki ananunua ma greens madamu ishio ni guliha ni ukulia gojeti ino ni jaga muno inataka wale wee mimi sitakagi hiyo kazi tiwe ni dako liyo roa kwa ni unanitaka manzi wee hata si moral kwa mini mwana Japan oh Japanese na venye tumionana sini kuonyesha mtaa venye huko mini msa mzuri pale viku kuonyesha mtaa ni kuchapishe ndirao mtaa wote redigithi ya goma wee geno nuku ya tura kae ya vitu wase wabucha le wanamchukia jamaa jana wanamchukia pale ama waraia wanamchukia huu jamaa juu ya maligo cheki shangini jogo pangri wea lazima uwagea na mdosi wa rasivyo kita umana baya dine de hore wanyu ayaye ni tura angadhiria takibito keni ayaye wati ndia cheni kilo wali ya kuka mikono ni mwake pale wangyo any wife o hongo nike mwuri ya mwana wene mwuna uliza nini mtoto wenyewe haya Never nyige ororura tikira wa to fushu sye nyige ni wa soka umothe nyige gutiga wife hong dio nando ni je zoe yongyuan ona benye pale unanuka mdomo na uki wanu kura kanu nani we modo sye murage ana ko na marigo maige mun ari le nyama kilo nya kya kuriha oh ona benye watu wanakuchukia ona benye pale kila mtu hapa anakuchukia dio tunakichukia hata kwetu ginya atumia kirafu awabo makiambia kuga asa anyu aka ikombia aka ngonto kura gonira iye we hapa tutakogwa ana toko kuneka agwa we mashina le wana musha pale jamaa tuende nyumbani una yani una ngeta tutakuonana eh we liga tu sasa kumbe jamaa kapata kamanzi wa kuzunguka naye mtaa eh atuweta kwa atia ende asante sana kwa kunisaidia yet ole lo ndirema wewe si oroko mimi ni mwana Japanese eh okay sasa juwe ni mgeni hapa
Si manze niko na request ningetaka unisaidie. Yes. Eh tafadhali. Ngoja kidogo. Leo nyingi wapi yeko? Wang Fei Hong. Ngoja kidogo. I was joking. Tafadhali naomba msamaha. Chukua jina langu. Kwanza jina langu naitwa Sakura. Hata hatujajuana vizuri. Lakini kabro niambie request yako. Hata mimi niko na request. Kwanza niambie yako. Jumini mgeni naona pale Jumini ni ukama unizungushe mtaa. Tutike di. Bas. Shoshu. Akuja ki. Wow, monene. Niki. Ndio tuti magodi shopping ndio la muhiki. Lakevu te mama. Wewe uje derekiria. Uike shopping. Ni atia. Guy. Oni mogoloki. Imagine. Shopping. Right. Maskini kumbe una habari mambo namna gani? Jamaa sana kumzungusha pale manzi kujiangalilia pale kweli hapo hivi mambo venye yako urembo na kadhalika. Kagua maneno. Hello.观音菩萨，这是我们两个善男信女，跪在这儿成亲的求拜您，希望你保佑我们两个连生贵子，这个生女儿也不怕，最要紧的是一年生个两年生四个，是吧？什么父亲是生的？刚说啊，在这儿转了几个。观音菩萨，他打人呢，观音菩萨。 Alright, Sajo right. Kumbe kidogo pale basi kweli ni aje. Aha. Kadori ready ashigana. Noche wani. Okay. Safi safi. Songa hala. Nini? Si unafaa kumpatia pale. Que tu diogu. Acha tu te ve tu venye tu meda. Hai sir. Kumbe sister Iniro aliwaona. Ai jabane rago ili de kamiji. Okay. Akajua bas. Ogono go mudu wago wagira. Hivyo ndo mtu waga pale bi kumbe anaangukia mrembo. Ache kimaneno. Ni tai kechi la. 其实我也想请你帮我一个忙. Sasa kumbu na habari manze palibi. Jamaa nataka kumpatia manzi kibarua. Juu yeye ni mwana Japanese na anajua vizuri mwenye aliua brother yake ni mwana Japanese. Kike aweze kumwambia pale basi kumbe sasa. Kana kwamba palibi anaweza kumtambua. Amtafutie tu. Akijua ni nani basi ni hivyo tu. Hashihuan dai dingcao ma? Yes, alikuwa amevaa pale kishuka frani, kistro. Kila mtu Japan waga anavaa hivyo. Ni sihao. Lakini modosi wa kile modo akwanyu. Kijama frani chiko na mkeka na kinaenda kikichallenge kila master wa yani wa kumfu. Ai? The what? Jamaa kiki akajua ni brother yake. Kaumoi. Hapana. Ni venye siski poa. Emmanuel. Okay, si tuende nyumbani basi. All right. Kamanzi kakarudi upande wa manyumbani. Kakaamua kurudi upande wa manyumbani. Lakini kamesononeka juu kamejua vizuri pale basi eti brother yake alimuua pale basi kweli sasa. Brother yake pale Wong Fei Hong. Alikuja na msosi. Na bro anajuaga kakiwa kame kasirika. Cheki. Fala kala katolo me kiromba. Andawa. Kuna kitu unanificha. Wa. Hakuna. Ai wewe na wewe. Si ishingi kweli. Una uoga unanisuspect kila time. Wachishida. Najua tu unanipretend pale vino pretend. Yenjeng poko. Niambie bwana unanidanganya. Nini ambazo pale unanificha? Nikirahidha. Ndako idhare unyike leo ni ndako idhako idha kemwana vito. Lakini sasa nilikuwa nataka kuambia nilipata rafiki mpya. Guess what? We behave kwenda. Sina behave. Kwani ulikuwa unataka ni behave aje? Shoya. Niambie.
Uoga. Nilipatana na jamaa fulani anauzaga madoli. Na kanipatia pale kumbe kamadi toy diko haka. Si nakaona ni kazuri. Yeah. Si nikarebo. Jamani handsome waja tu. Imagine. 现实兵为哥哥生气了，不信妹妹了。 Anaitagwa Okoth. Ti Okoth. Yeah. Okay. Lakini ujue pale kumta unakuwaga pale mbaya sana. Eh? Olema, chie sanda. Na huko cha, tuabia Korea. Eh, ni. Korea bilikoli, bilikoli na biliganya. Ni aze. Eh, sawa, sawa. Hai suru. Oye, saidi the other, jamani yuweze kufanya zoezi. Uwaga nafanya pale basi kumbe zoezi hard sana. Zoezi mzito zaidi. Mwanzo, ye mwenye uwaga yuwadaisha pale kazi yake ni kuweza pale basi kumbe sasa kuangamiza wale master. Wote basi kumbe wa area the New Easy. Kibarua chake, ni kumekisho ni kumba mechari jikina master wa area the New Easy. Na weze pale basi kumbe kumshinda. Ala. Acheki. Wae. Na kwa kweli si mchache, kweli kabisa. Jamaa hakuwa ni mchache. Chali yangu ni well. Go to hell. Bora unaacha kucheza muziki. Ha? Kwani anga kadori nako? Ula kuni za kanudu ina dori. Sasa imagine manze pale vinu wangu unajua pale uoga nalilaye sana na hiyo muziki yako. Lakini okay. Pole sana na kwa kuweza pale kukukerelekea. Already ushapata mpenzi. Sorry Sakura. 不能理解你的心，也许你现在是应该有。 Maybe you have a lover now. Sasa manze pale vikumbe sifai kuweza kweli kukukemea mwanzo. Already pale vikumbe kuwa brother kwa si kusema ati pale viwe si mtu mzima. Azi. Alright. Ule mtani. Chulwa. Yatahi wabushe redie huyu. Wabujia mai yutani. Kuna fishmonga huwaga pale ni ara dhanyoye. Kumbe yule fishmonga anakuwaga pale basi kumbe ni anko yake chalietu. Kumulizia kabua ameenda kule kwa salon. Jamaa kuhizi amekuwa ni msewa maopium. Ni msewa kutumia madawa za kulevya. Guy father. Kamundu kathe nulazi ya tiai. Katoko kwejiluwe. Kumbe kathe diye huyu. Woi kuigia hapa alipatana na yule nephew wake pale kumbe mea. Chekipi nye kanagogwa. Na imagine kanagogwa kwa nini? Kariwapia juu hakana pesa. Wamchape venye pale vi kumbe wanataka. Wakimaliza wampe madawa. Yani kamekuwa addicted. Wewe isi yako, isi yako ikuhusu, haikuhusu. Wewe mti kama ke nimewaambia wanichape. Wanichapa pale kweli kwa radhi yangu. Juu sina pesa ya kununua opium. Nikawaambia wanichape ndio nipate pale bi opium. Chenhuanyenjaya, chenapi. Bora tu niende nichome pale pafu hata kama ni biri. Imagine. Atieri aende avute pafu kama biri, wase pale wafanye zoezi na yeye. Na mwanamgoga kama burukenge uishe. Kumbe una habari mwanzee pale vicha letu waleza kuona hapana. Hii haileti shangwe. Anko, nini mbaya? Wewe master ha. Si sasa na kubeg. Nitaka tu puff biri. Puff biri peke yake. Woi, tafadhali. Puff biri tu. Jamaa kashindwa manzi. Na niliambia mea, nikamwambia vizuri manzee pale hii kitu inaharibu watu. Ona sasa. Watu wanachapwa, huyu ni anko yake sasa. Anagogwa kama burukenge ili tu aweze kupata basi kumbe kunywa ni zile pale yani maopium. Maskini. Tengi ni sisi wa. Oh, kumbe huyu ni anko yako. Sio. Kwa nini moyo kwa moyo ngope injua the? Kama haraka ati amani. Ginya turahura mwana wene bara jeketa uzi. Ni ndo wako gusia pafu ya faki. Wololo. Maskini kubu na habari mambo namna gani? Ah. Sio. Haenda ukakunywa sasa. Vio nyue noko utana nyue ugere hakata katika maguru makwa. Juu ni madhara wanataka kumfanyia mbele ya mwenzetu. Pita hapa katikati. Yes. Mimi baada kia wewe. Nani je ulangalite? Oh. Kamuthe amengara akona yani kiu wacha tu. Maskini. Oi. Eh, Wang Fei Hong. Cheki tu hiyo starehe. Eh? This is a good uncle. Huyu ndiye uncle yake mwenye pale ni favorite. Mwanaume akaona hapana. Akaona hii hata kama ni madharau. Kenya beka hore pafu igire. Thank you. Ni mwago za kuigana. Wacha nikachome pafu biri. Taka igie ukavute. Nini? Ah. Na jamaa anacho pale kubi akiwa anacheka kama punda ikiwa imemeza muiba. Wololo. Aish, mwenzetu waliona zi. Anko yangu kioneke rumi. Kwanza, mwenze pale basi kumbe kamwa liwe liwaro. Approved by Satan. Bas, sasa wale wauzaji wote na wafanya kazi watakipata chemte makudi. Ngoko nani yangu hiingira. Oi, wengine wamevuta, hawajui kuna vita. Makosa. Wengine cheki kama hawa. Okay, mradi dekani yanko. Muti kule kecho, medide na hori kecho, me. Watani chome. Guy.
Oh yeah. Yani hiyo kitu ni dawa ya kulevya. Yani hata uko na hiyo courage ya kusimama pale basi kumbe kuni charge. Maskini. Bash. Sasa nikatambe. Sasa nikaliano. Gatemano sasa. Oi kai. Moko moderato moto na hilo hi. Oko mtu anatumwa kana hilo baya mbovu. Kagua. Alo. Makosa. Yule kaidi pale pia simu chache. Wong Fei Hong. Na yeye pale abezi akampa nafasi. Nikumrabisa sakafu mwanene. Magadi la horone kunyia. Korai, korai, korai. Modo sonia ni anuru wakitumwa wanakuja kujipata basi kumbe wao wenyewe ndio wananyalirwa wakitumwa wanajipata ni wao wananyalirwa pizama maneno wakitumwa tu wanapata ni wao wananyalirwa la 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 ushoni ndio jinga wewe nagu wala weka stachi kicha tuma tena Wong Fei Hong toka badia he atiriri Dera horo wo dia rewa mea. Ni korai korai korai. Boti kore. Na urakorwo. Tutingete kira ni kuma irima ndugature hio muthi. Wacha hiyo pesa ya leo ikae. Mwanja tuti na iria. Azaona. Hata yang. Wewe basi kumbe ni mse mjinga sana. Wewe ndo unamwenye pale ume approve ama pale ume approve. Aba basi kuweza kuwa pale kumbe kunauzwa kama dawa za kulevya. Na mimi nitakuonyesha basi kumbe mimi si mchache. Nitakuonyesha kwamba na kweli mimi si mchache. Na hizi ma opium hapa zitakuwa zinauzwa. Hizo ma opium zako hapa basi kumbe sasa kuuza bado kidogo. Cheki maneno. Woi, egoro. Ikai fafa. Woi kai. Ah, dami kura fafa riu. Toka. Magai magai jevi. Jevi. Mone na igu aruo. Oh, kwaro kusira yo kuhura ko. Do kira to inuke. Amuka to de nyupani. Wenda kwira tiwe. No wenda we. Da kugira na kamete ya busi riu. Jaba bende afare kamete. Kutoka gita busi. Kwenda ni kabisa he. Yani wahora ndo kirafu kyo gimai. Wewe uko chonjo. Ha. Uko fete lakini sasa anko. Dikanywa rege. Wewe Wong Fei Hong. Ndio ametiga. Wewe ndiye junior mentor. Sasa hata nimeacha kuvuta bagi. Ha. Kwanza wewe mwabani. Poleni sana. Hatutakuwa tunakunywa tena. Tumeona tu ataheri tuokoke. Tutakuwa huo kireba leo. Tukienda kuvuta bagi tunakumbuka tuko na kireba tunaacha. Haki. Sasa tutakunywa tena. Hatutawai tena. Amukeni manzi. If you two are giving up to smoke, yeah, I think you can make it. Kama muna give up kuweza kuwa pale mnavuta hivi vitu, najua mnaweza mka give up. Wacha sasa. Bakauzi wakuja kwake pale Mr. Smith. Wamwambia ni kwamba ati pale visa roni yake moja ilifungwa. Na wakaenda sana moja kubwa zaidi. Nyumwe ngobe siya view. Ngobe za kabisa kabisa. Nyinyi mnafungiwa kama nani? Rashina modo serali ga modo ati yawe. Yura tora iguwa kawega. Sakwe gao chan jenge yanzi. Wo bao jeng pei ge ni a. Pei ge wo. Zama pei ya? Pei yige xinde yenguan ge wo ma? Ya. Wo. Nataka muweze kuni compensate. Na a new salon. Wo shimifu de yenjiu li. Yes. Warasimu maskini wa Mungu manze pale bi. Anko yako ataniona. Wo. Na atanitambua. Ya. Gomohura ginyari ikua. Duwe menye. Kaburi gatigete kila mama wakorwo. Hapa basi kumbe ha, hawezi akakubali basi babake aweze kuendewa. Ama anko yake. Tiko goro okere baki ama okogo huko. Turagutemega gutemega. We gonna cut in at in ya you. Mbaya sana. Tuweke hati ya wewe. Toka hapa unasema nini? Wenye anasema ni ujinga tu akonao. Hey, yuta. Na ni yo shama banfa te fu Wong Fei Hong na. Wait. Sasa kumbe akaweza kuonyesha pale kumbwa sasa. Ukitaka vizuri na ili biashara zako ziweze kuendelea kama kawaida you must deal with Wong Fei Hong. Lazima kwanza uweze kudeal na Wong Fei Hong. Mwanzo yeye mwenyewe pale basi kumbe die tishio kubwa tena zaidi. Hello. Wong Fei Hong za Guangzhou tangli jiu mei shema weixin le. Shi. Bash. Inasemekana Wong Fei Hong hapo upande wa Canton City pale hivi kumbe ndiye mambo kusema. Ikasemekana basi kumbe ni waanze kumuandama waweze kudeal na yeye pale wao wenyewe. Karibuni sana waheshimiwa. Kumbe Wong Fei Hong ndiye na mwenye wanataka. Jamani ndiye huyu ameitisha kaimati na kahawa moto. Wasee kuona hivi. Raia waka wanaogopa hawa yani pale hivi kumbe sasa ma British. Wacha tu. Wakiwaona wanajua kahawa pale kumbe ni wasenzi. Kwanza wako na mabuduki. Oh kaka hawa moto. Unataka kunitabia kahawa? Gigi. Godi. Yaani unanitabia kahawa? Wewe. Nani ametemea mwingine kahawa?
Nani ametemia mwingine kahawa? Yaani bonde uweze kuwa mrudi hivi? Kwani unajua Kiingereza eh? Chembo. Nangwai nangza uyangchengle chengdesang chule ba. Nasikia we pale kumbe hapa Canton City we diye pale serebe. Shit. Ho, wamenya umuthi. Ukiremu serere. Umecherewa sana. Nasikia hapa ni diyo uwaga munatishia watu. Eo niyo toi we. Ii. I'm the secretary of British Commercial. Yes. Mwana British, mimi diyo uwaga pale ni secretary wao. Yungo pangyo mpudashang. Nimesuwasu. Niliweza kupokea sifa zako. Na yule besti yangu kutoka upande wa British. Akwa mini. Goja tuwa pale. Unajuneke yoke. Who can fist to be faster? Walianza kuongea Kingoso. If you have boss, prove it to me. Tatauro uwa mauga. Inashoto fama. Nida kinyire tu mwalimu hitu waki kuwa negedho uku. Tika wana. Na hithu kuru wale gire ngobe eno. Tulifika stade tu mwalimu wenu waka kufa negedho uku. Sasa hapa muna unakana pala basi kubenye nyi wasee wasenzi sana. Yeah? Unaeza yada zaidi ya buduki. Risasi inayedaga. Tabaraka tuwebe tuweke testing. Testing 1, 2. Ebu wasee. Mfanye ni testing. Tuwane kama anaeza pale kubi akafanya pale. Akama akaida buduki. Yani zai. Yani pale bio kuliko risasi. Eno ita kwa misigo kwa odui. Hizi zinaita kwa buduki. Yeah. Ukisikia imeli ya toa imeua mtu. Ni wengi wa China wamekufa na hizi mabuduki zetu nani? Ango! Yeah. Ulikuja kucheza na saruni yake Mr. Smith. Tamwekila testing, testing. Tukula dhaa. Tuwete! Nyono ule mudu alabaka. Ni. Jamaa kaona niyo ugunya ageta kihi. Mimi sitaki kujua pale kuhusu. Lakini. Munataka niende ni kandil. Mimi siwezi. Na mkuu ukua. Kwa pakakali. Kisha. Maskini. Masoja. Munasema sina bio. Nikuwa maruga. We mudu siyo na dhidha. Nimu uruku kila nidhavi. Okira. Ngobeno. Dima na uru. Ni hali ya gozi yako kira kondo kwa mwazi tuhoze. Tuwa kiri kiema ujiyo. Nilikuwa naende ya kiodo ya kuweka sadaka. Tushia maliza mahubiri. Oka ngobeno. Uwenda umwabia. Uyo mwana British mwenzako. Mimi ni kimoda. Gai, dakura maitho. Woi, yee. Puf, chini. Kwishala, na ujofao nima. Yes, unanilia, unanipigia makoti. Yani magoti, siya tina mapigia magoti. Wacha sasa. Kaile tuwetu yaweza kupata pale jamaa mechapa mabritish. Alifurahia? Wacha tu. Nishwala la. Nishwala la. Sakura kumbe pale siku wanga nadhania kwamba na kweti unaweza ukaja yeri ya denyewe. Ngeza kama hiyo. Yochimi mchumchum jesho. Nijuho. Sasa umekuja tuwane. Wacha zaobi. Tulijua na juzi ya rafu nataka kunio wakai. Tika hideru. Cheki. Alataka mchezo basi na anasema atachi kuulewa. Cheki. Enyawe ni mrembo. Mkati ya warembo. Wote na ambu pale wanakuwa hapa basi kube Canton City. Yes. Sasa, nilikuambia uweze kuniangalilia yule mwana Japanese. Nataka kujua nikana kwamba umempata. Sikunya. Kwa pani Sakura. Habifo ni the Japanese. Shalwa. Mwenye nilikuambia unitafutie. Zeo kwa dojo. Habifo ni kujibu hilo swali. Sibuka yuwe ni idiasi. Nikuuliza kitu mimi pia. Ehe. Niyo cha nege jenu. Mwenye wache. Ukimpata utomfanya nini? Mwana uliza nile swali. Mwenye. Aliweza kumuangamiza pale Jianghua. Na ukweli na uhakika ni kwamba kumbe sasa hiyo ni kazi yetu, hiyo ni kesi yetu mimi na yeye. Sasa itabidi hakuna lingine. Waijimchata. Nilimpata. Eko. Ako wapi? 10天之前. Alienda siku 10 pale upande wa Japan zenye zilipita. 10 days ago alienda upande wa Japan. Sasa kubwa na habari manze pale vi. Hata nilikuwa nadhani akirudi mnaweza mkaongea mreconcile. Hati. Yeah, the guy you are looking for and pale is no longer here. Kwa hivyo ni kwamba pale basi kumbe sasa unaweza ukapata reconciliation. Unaweza ukapata basi kumbe sasa uyano. Unaona? Alright. Side the other. Wow. Kikosi cha majaguti. Kikosi cha ma yani pale vikumba ama yule jaguti. Kumbe kuna shule lingine lile area zenyu hizi. Na ukasikia anazunguka kona kwa kona akiwaangamiza basi kumbe sasa wale ma ama ma master wote na ambao walikuwa wanajua pale basi kumbe mashora area zenyu hizi. Huyo jamaa amekuja kunicharge. Na si yingchai. Wewe wa majungu wa dawu. Naye atakuja jua pale basi kumbe sio virahisi manze pale mtu aweze kunicharge. Kisha na maana basi kumbe niweze kujifanya hivi hivi. Aha. Kwa bo shamiu. Ya, kama utaji kupigana na mimi, break your sword. Kubreak swani ni kusema pale basi kumbe. Umekubali, huyu jamani mbaya. Lakini akadaisha nini? Oh! Nili! Yetau! Bado kidogo! Kama kuna kitu siwezi fanya, nani hicho? Bash! Sasa nikale manuo. Sasa nikale anuo. Kagua! Wow. Challenge ni moja basi kumbe pale muenda tena zaidi ya sana. Kati yake huyu teacher, kati yake huyu basi kumbe mwalimu, pamoja basi kumbe na huyu jangili tata.
Washalala. Mwana Japanese yakuza. Na mwenye yu ataka pale kucharijo Chinese Kung Fu. Kila mwenye nambai pale ni master. Anaenda kimfanyia testing, challenging. Mothe, uko urudilio haa. Watana na vita na ni. Yee na kuhu. Kiene kio yuogi kikika kombe. Wacha, maskini. Kiea chukuriwe, akapikiwe umu pale vii. Akapikiwe umu wa uji. Walalalala ya ye. Wa, toka. Maskini. Uyu wazimu ni moto wa kote ya mbali. Haya kupigana na mimi hata ni ujinga sana. Na niaondoke. Achomoka chomoke basi kumbe kuishia. Ameona kweli basi kweli huyu tichare. Ah, huyu ni huyu ni maembe. I must kill you. Kidogo hivi pale basi kumbe kuchu. Tungwa. Nini wewe? Njoo. Oi. Sifua. Sifua. Already basi kumbe sasa menta. Amekusheza pale kupatikana. Alala. Tutamuita Wang Feng Hong na aweze kukufanyia revenge. Wakadisha watakuja kumuita Wang Feng Hong. Kumbe sasa venye walitaja vile, jangili akajua sasa amemaliza pale basi kumbe sasa ticha wa mwisho. Lakini hapa kando kabisa aweze kuandika kuna jina lingine na lenye already pale bili limejiongezea na ambalo ni jina la Wang Feng Hong. Sister kando time wanafika. Haka keyo rolidi. Bro ni merudi. Lakini pole nimechelewa. Yes. Yo tu kan nega ni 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 de pengyo lo. Ah. Yule jamaa wako wa doli. Eh ya. Eh. Manze pale bi kumbi hata alikuwa ananiuliza story za harusi. Eh akajiulia teka na leo. Naona yake atino anajira hena mwanake arasalia. Yes. Kimeme. Mimi ni sister yako. Si. Na kweli ni kwamba kumbe manze pale bi ni aje. Nataka kutua pale bi. Ni nani mwingine namba pale unataka kwenda kuuawa? Sio kidama. Unaongea kama adhi. Kwani kuna mtu mwingine? Umeua kila mtu tunaweza enda? You finally defeated everybody. Sasa unaenda pale bi kumbe manyumbani. Kwani mtu kae maisha mazuri. Lakini sasa chali yangu sidhani nitamwacha. Unaacha mingza. Kwani unaongeza jina lingine hapo? Acha ujika. Ni nani mwingine unataka kufika yarawe? Nini? Wewe, usinikaribie. Huyu ndiye atakuwa wa mwisho. Kaka, kaza mwanje. Na manzee. Yule jamaa wako manzee pale bi kumbe mwenye uoga anatengeneza pale doli. Story yake. Yes manze pale bini jama strong hata kukuliko. Anaweza kuwekelea vita ingine ya mwaka. Wewe unaniongelesha hivyo? Nakuuliza pale kivizuri. Who is the last one? Mwenye unataka kuangamiza. Akamwonyesha jina Wang Fei Hong. Kiche kuona pale jina Wang Fei Hong. Guy. Mwatani. Hello. Ai. Fei Hong, bosi shema ya. Kuna unataka kumwangamiza Wang Fei Hong. Yeye mjaka na ba. Ya? Utamani nisikia pale ni mtu mbaya sana. Nakogaga watu kama burukenge. Korake maka. Yes, nikasikia uwaga na upande wa Ponchi Ling. Ya, nilisikia pale hiyo story. Asante ni Wang Fei Hong. Mwenye uwaga pale yuwaibia watu upande wa Canton City. Temuishi. Mwani unaokia ni kama mtu nambayo pale unamchua. Okay, aja nikapike. Wacha nikapike. Ayo ni moya ine. Huyo, wanajiwana basi kumbe na yule Wang Fei Hong. Alright. Wang Fei Hong na ni nani? Bado hajafa moyo. Alirudi kwa kemea. Story pale basi kumbe na uraguzi wa zile pale maopium lazima ziishe. Lakini mea naye ni nani? Mea ni wale watu na ambao huaga hawapakui mauji. Unasikia? Wale watu na ambao mpenzi mtazamaji huaga pale basi kumbe hawezi ukawaambia. Hakuna kitu na ambacho pale unaweza ukawaambia wakusikize. Alright. 乃大清的国民，就算犯了法，自有大清律例处置。为什么要向洋人赔罪呢？是啊。呀，maskini kubwa jamaa aliweza kunishapali uweza kuharibu hoteli yao. Akadaisha hapana. Wewe una concentrate pale bi na zile sheria za kitabu. Vipi niende nikampigia magoti mwana foreigner? Kabiwa manzi unajua unachoma pale bi kumbe sasa manzi hapa hivi kitu inaitagwa pale biashara. Biashara gani? Yemoja ni mamia niadugia na maraku wa guku we. Unajua ni watu wangapi na wenye pale bi wanakufa? Ama tu ni penganga tu uko nazo hapo. Mudhe akamusha pale hapana. Kijana unajua pale wewe ni wajuzi tu. The way hii story venye uoga kana umaana. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa pale bi usipoenda kule kutakuwa kubaya. Itaji shoshila. Ah. Ujua sasa pale bi kweli sasa itakuwa pale bi umezidi. You are beyond my control. So itabidi uweze kujichunga. Jamaa kadaisha dile da komenya. Mimi sitaki kujua. Baraka basi kumbe kinyo nafanya ni cha kuweza kuwasaidia pale wana Canton City. Hata leo tu kumweka tio yuko. 以后就没人再来麻烦我了。对对对对。
Right. Sasa una habari nini? Itabidi tuweze kuogoja. Waweze kungengana na Mr. Smith. Mwanzo sisi wenyewe hatutaweza pale kumsumbua tena. Hatutaimuita tena hapa. Smith naye ndiye huyo. Kumbe sasa kuna kamkutano. Kuna kamkutano ni area zenyewe hizi. Ha. Amekusha kuitwa pale basi kumbe na Mr. Smith. Wakufu ijinshienlin Huangfeihong chinzi xiangnin peizui. Daoshihao. Ikasemekana anko yangu amekuja kumwambia Huangfeihong aweze kuja basi kumbe kwa apologize kwako. Yes. Na already, yeah. Huangfeihong amekuja pale kubari kwamba na kuiti atakuja kwa apologize. Mza. Lakini, tutaezacho kumkubarisha baada ya kutupereka ile hasara alitupereka. Tuweza kumkubarisha basi kumbe achomoke ni yari ya zanyue punde tuota kapuiza pale ingia hapa. Tuge mwete kiliyati yawe. After metupereka ile hasara yote. Kumbe deisho, wasiang. Kumbe sasa, chamaka deisha pale kuna plani. Yevenye nambabia utakapuiza pale mfanyia. Huangfeihong. Chashie like. Hello. Lugu laide do. Ama tutafute pale kumbe usaidizi kutoka kugine. Asa. Hala hati ya utuhodhi yorogo ratu hodhia. Cheki buduki gai. Cheki. Ikeru nyige mani. Ninja ya kama. Manzuna manisha nini? Ijeshe zoi shinshi de shaujia. Ini litesti gani? Ija. Unataka kuona venji nafanyaga kazi? Ah! Wai gai! Lakini asa! Ah! Pandu. Staki kuona venji nafanyaga kazi. Ushi jenju shi caobao. Wai ni mchinga wakabisa. Hey! Mwanane! Waya! Cheki. Kitu pale kama ni kichwa. Manze pale bina fietua. Na hindi wana inye pale itakaweza. Yani pale mripu wa kichwa. Huangfeihong. Chiang shang yi xiang. Wakan ta jua chui jen shang di la. Hey! Dede! Shode! Alright! Hapo! Hapo pale vindo unaongea. Poa poa. Safi kabisa basi kumbe na wakapangana. Haile tuwetu na pale Shakura. Shakura ujue ni kwamba kumbi already. Amekushajua pale mwenzetu. Na brathake. Ni maraivor. Wanataftana. Shida! Haya. Ndiyo huyu hana, kama kawaida huwaga naenda na wale mabodyguard wake wawili kuja kwa hoteli kuchokoza. Jeshi tunga. Yeah, wale kule atura hali ya leo. Yeah. Huyo jamaa jina Huangfeihong atakufa pale kama msenzi. Wacha aende pale kuweta pale kwa yule mwana British commissioner. Aende ati pale kumbe sasa ati kuomba msamaha. Atapigwa risasi kicho kiburuke. Na already jangili hatakaji kusikia kwamba na kuiti Huangfeihong. Anaweza akauawa ama atachi kusikia pale Huangfeihong anaweza akauawa na mtu mwingine kama si yeye. Ah, anajifanya ati yeye ni pro. Pro gani? Huyo pro wake ataenda nao hell. Eh. Atapikwa risasi manzia duwe pale risasi manzia siyo peremede. Awituwari ya katau. Apo katau. Umebonga kama kubonga. Chungi mubi bayo wate hoji. Huangfeihong. Bado kajawi mariza pale basi kumbe kuomboleza. Ajawai mariza kuomboleza. Maskini. Yes. Na sasa hivi. Anaenda kuapologize. Kwa yule mwana British. Nitaenda nikiwa peke yangu, sitachi kuenda na mtu yote yule. Ndio maana nikatoa pale basi kumbe rasti respect kwake pale basi kumbe mdosi ama kwake teacher. Sababu gani? Najua vizuri pale basi kumbe nikienda huko hakutakuwa kuzuri vile. Tambo tige. Sasa wote walipiga magoti. Wakamusha pale Huangfeihong, kama unaenda huendi peke yako, itabidi nituandamane. Tradhi idhuwe taigwe vagi. Si mwana si adhiku isi mai. Wakai, kwani munafikira naenda kufanya nini? Naenda tu kuogea na huyo pale mwana British. Ike renchi, bujiusi chisong si ma. Hakuna aja yuende peke yako. Tutaenda sote. We will go to. Eni, tradhi idhuwe the. Tanyita. Kwe, fanshi na ya janga dali. Sui shuo wa shi qing renzui. Kisi wame li zhi qi zhuang. Nimi sienza mo quen ca chang da. Nar siang shi qi pei zui na. 倒像是去打架。废话，识时务者为俊杰，做人可不能太认死理儿了。对呀，还是听师叔的，别去了。不行，我答应过提督大人的，所谓一言九鼎。我跟孟夏 Paulo Fong， 杨立宏。啊，我的。You must know the situation. Now, if I go to Paulo Basi Kumbe Kwale Wajinga, okiwa peke yako. Wajinga. If I go to Basi Kumbe Arga Nyuzile, okiwa peke yako. Nishi. Kumbe nini? Wanavyobonga pale kweli ni aje? Yule kauzi ndiye huyo alijileta. Na nikuwa radi ya wega. Tamu hujia. Nidoka. Nina ndra bereria nawe. Onake nuru mwadhani ikai. Huyu ni yule pale msenzi mwenye ya mwangamiza senior. Jindu. Jumbinku. Kyoto. Dilo jina rake pale kauzi. Jumbinku Kyoto. Dilo jina rake huyu basi kumbe mwana Japanese. Na. Amekucha kumuadhibu Huangfeihong. Pizama. Wa. Kumbi alidhani Huangfeihong ni wale ama master waga anachapa chapa ovyo ovyo. Sasa una habari huyu sasa ni master wa kizazi kipya. Wa. Woi guy. Orara. Niki. Toka. Ha? Tuni yoshiaba. We, kuna kitu nilikuwa nataka kwenda pale kufanya. Eh? Kishika. Haya, nilikuwa nataka tu umbrella yake.
ya tiri. Haya. Jamaa kwanza niende akawapologize. Inta. Nita. I'll wait for you. Nitakuogota. Kukuangamiza lazima nitakuangamiza, lakini kwanza nenda ukadeal na wana British. Cheki yule kajamaa atidie pale secretary. Anaenda skyrocketing kama modedi. Kajamaa anaenda skyrocketing kama modedi. Bouncing. Ala. Right. Mlango ukafungwa. Wong akajua kuimeumana. Wong Fei Hong akajua basi kumbe kimeumana hapa. Cheki. Ma British soldiers niko mzingira. Wong Fei Hong. Kwani unaogopa? Jamaa akajua bash. Hapa kumeluka. Hapa kimeumana. Ya hapo sheke hito da ni mienzi. Mimi sijakuja hapa basi kumbe sama nze pale bi. Kuweza pale ku apologize. Wenye mea akasema nikiarauga. Ana kukutukana. Ni kwa nini morani bae? Sasa nitakuangamiza pale mara dhati that. Nitakuangamiza mara dhati that. I will yani pale bi sita kuangamiza kama utaweza kushirikiana na sisi. Ate siwezi basi kumbe sasa nikasaliti watu wangu. Sababu ya kuweza pale basi kumbe sasa kuwa na wasenzi kama nyinyi. Siwezi. Rema ya kanda kai dian, zhibazhidao. Ah, wachiebezanchengi zhe shuofa. Soyi wachenye chenza hui lao jiaqu xuexue tudou. Ya, ninaomba tu mwende nyumbani mwende mkachoge viazi. Na yuko rahari mwe urumani. Eti kulio. He's going pale vikumbe convisible. Kill him. Jamaa uweze kumconvince. Gawa the drama. Really? Yekwe. Ati. Oh. Jamaa alishindwa pale hapa ni aje. Gafra. Maskini. Kama umeigana. Pa. Mwanaume naye akapata nafasi. Kumbe yule mwana Japanese. Hagataka pale kumbe jamaa wawe. Kwa hivyo alikuja kumuokolea. Alikuja kumsaidia. Bas. Jamaa ni kuchomoka. Wasenzi. Nao ni wamfuatafuate sasa. Neo sio. Nekeke. Mwadhani. He. Nyeige. Nyeige. Mweno sio. Bas. Waiwere. Uza. Oh na keno. Arabuka kubuka. Takura muga kathigiri. Uyu ni mbaya huyu. We. Tasoka mwe tu gari na goko. We, hana tu ikate. Sasa yule ha. Akaona yeye mwenyewe hata kana hawa jinga ni ajitoe bio. Kidogo hivi. Ah, masenari. Masenari pale basi kombo wamedunda. Koke pale basi kombo Wang Fei Hong. Kwenda pale basi ama kitaka kumwangamiza. Wang Fei Hong. Chunga zaidi. Wako na miavuri zingine na ambazo pale basi kumbe ni masiraha. Zile miavuri miavuri na ambazo wako nazo ni masiraha. Wow. Toka. Wong Fei Hong. Kelibo. Oi gwera. Baba. Aisha. Hawa wanataka kunichinja bana. Hawa wameamua kunichinja manzi. Wameamua watanichinja. Wong Fei Hong. Fanya hesabu yako ya haraka haraka manzi. Baba. Wong Fei Hong. Hizo mamiavuli manzee na kuambia ni noma. Shida. Ayo. Kaifafa. Nego kuona kado. Toke nete. Ayo. Toka. Chowobu. Toka. Toka. He? Ai, sikai wa nani nguo mune na hile. Nini? Wang Fei Hong. Kumbe bado pale basi masoja zake pale yule mea wako mta. Kurai, sasa bali msanzi amekuja pale na na masoja. Amekuja na masoja. Ah baba si kumbe yule mwanawe mea. Wang Fei Hong. Sasa manze pale umekuwa dealing zaidi. Bantu. Dauluan xingshu. Ati ni kwamba anacheza na commercial sensor. Tumeshikai wa. Toka! Mudosio ni amaro! Kafra! Yule mwana Japanese ridunda! Wewe! Tagaria hii! Beshumia papa! Mwana unakuja kunisaidia? Toneda agula gilali ndiye! Nichunataka kukuangamiza mimi mwenyewe! Vyo! Cha uchinga! Iyo shumu kwanshi! Zaisha jingdo shibing wei! I am Jackie Kyoto! Ayo ichang enyuan wei liang! Na mimi na yeye ni rival! Lungguan! Okay! Haisi ya biashara yenye na kuhusu! Toka hapa na wede! Wagan Huang. I have an appointment with him. Na ukweli ni kwamba kumbe pale bi. Waga naangamiza yote mwenye namba ataniingililia pale mimi na opponent wangu. Haya. Eto, nambi wa de zidang. Ah, is was so the more faster than a bullet. Tongshi, wo ke ling da ren ni. Mara tu pale bi kumbe ni kabla ni wawe, nitakuwa nimekufiatua mshare. Uko huraka hiyo. Uko kuya hao amwili ya gwete. Ije kuari na nani yeme ari. Alafu ujue matajiri ukisikia anakufa, tajiri akisikia unakufa itakuwa ni goli. We serious? Nikuulia. Nona nika adhigina, adhigina ojeke. Kamea, kamea suwe toridi jaso jebamba. Cheki binye roho inadunda. Uy! Na nikuri uneza kuwa mfasta. Ime! Rede! Haya! Hold on mea, nipatia siku tatu.
Sijia. Kabisa ni kwamba kumbe pale hivi. Nikiweza ku settle my personal affair, nitakuja unipatie apartment. Eh, hey, goraya uliigiona kaa unatakao. He, kajashoke baba cheki. Wa. Muadhani. Munane uguo yero. Woko ni wakuwa. Kia wana ngombe no. Urada ararira ndi ndarire tene. Unani ndara wakati na wenye nilimejidara tipale tiyari. Yaani unampatia mawaidha wakati na wenye pale masiku be. Nishajipea mawaidha tiyari. Wa, kameaka kawaruhusu waende. Waliporuhusia waende, saidi the other pale basi kumbe cheki maneno. Wewe bwana unanigoka wewe. Bwana huku niambia wewe na Wong Fei Hong mnakuaga ni wapenzi. Tushawala. Mimi sikudakanyagi. You are still lying, eh? 我见过 Wong Fei Hong 了. Ya, uliniambia pale jamaa aliweza kutoka upande wa Carlton City. Iwa. Kai, kwa nini nini nilizikuwa nataka hiyo vita yenu iweze kuendelea? Imagine nampenda huo jamaa. Na mimi sitaki umuue ama akuue. Sasa nawapenda nyote wawili. How come naweza waruhusu mpigane? Eh? Ya. Tabuyale. Ana bibi na mimi sina bwana. We are both single. Kwa hivyo unampenda? Sitio. Ipo loan Taishan ya ding mianbu gai se. Ta ka zhen shi ge renzai. Uske nini? He's a different to Deja. Yeye mwenyewe ni a real hero. You are both heroes. Kwa hivyo nikumaanisha ni kwamba mnafaa muwe marafiki. Oh, nidiwe modo ni tawasi odoti yeye yorata. Modo gehora. Eh, no twa bila turwe. Wako nugyo gebu sire na thutha. Toya na iteyo. Imagine. Jamaa pale kumbe yuna habari lazima vita ipigane we. Ni yeruru wako odoti yego soka goine. Itaulete modo. Eh, ni hatia we. Bukwela, bukwela. No we, no we. Uchi chuen kape la chao ni. Ya, mwabia kuja hapa msikizane. Ani yoe, ikuwe hivo. We are real rivals. Kwa kaka ta shula. Na nitakuacha uweze pale kupigana na yeye ama kukuoa akishaweza kunichapa. Kai. Sasa mbona mpigane? Sasa kama mnaenda kupigana lazima nikufuate. Sawa. Shibepawa. Shanga ni deshangren. Yaani uoga wako ni kwamba niweze kumweka pale majeraha pale mpenzi wako. Wo shiji ni lai so li xia tin yuan. I will never change my resolution. Huang Qing. Ni you ge hao erzi. Ya. Inge kwai. Kweli basi kumbe Huang Qing uko na mwana yani kijana mzuri sana, a good song. Wasi yeye alikuwa pale ni yule mzee babake kijana wetu. Sasa kiki anaomba anadaisha ni kwa bakumbe sasa. Oi, Wong Fei Hong. Bona sasa usihepe na hiyo boti nimekutengenezea. Usikuje basi kumbe kwa huyu brother wangu, mwanzo atakuua. Hepa tu. Please leave with this boat. Tembea na hii boat. Kumbe sasa pale sister yake ni Rocky, yani chali yetu ndio huyu. Ni ji xiang si gui he chu. Yi shi meng lu gong yue zhen. Wala la. Sakura alishindwa manzi. Xiang da. 一個中國的詩詞來表達自己的感情。哎,原來你那你。呀,為什麼偷聽你講話?我是給你讀講呀。對,你現在。那也讓我把那個人把我那個呀。而且看得出。那就變成你朋友把我封紅。真意。那可能你根本不滿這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 把我封紅。
my brother in law. Sa. Mimi ni bibi ya senior brother wake. Okay, sir, brother in law. Si. I should come tonight. Any tonight. Yeah, why? 我的丈夫是被你哥哥 Your brother killed my husband. 正所谓 And maybe you are really rivals. Me and you are really rivals. Lakini sasa 但我知道 Venye tu nikajua kwamba na kwetu unampenda pale Hong Fei Hong. So nikaona manze pale bi. Nisita kuchukia mwanzo utakuja kuwa pale sister angu in law. Nchimjeda yeah. Na brother ako basi kumbe sasa pale bi no Hong Fei Hong wako na D-World. Wako na nini? Wako na challenge. Na yenye namba pale vi kumbe wanaenda kucharijiana. Sasa hapa basi kumbe itabidi niweze kutafuta binu ya venye namba vya pale basi kumbe brother wako hata muumiza Wolfie Young. Na brother wako pale basi kumbe hata umizo na Wolfie Young. Kai, sasa usiseme vitu zingine na umia sana. Umejaribu kumconvince. Sasa utafuta venye hata pigana. Nenda umuabie muone. Na brother wako akisikia mumeona hata kubali vita. Hata pigana na brother wake inilo. Hiyo ndio tu njia. Hawezi kubali. Najua vizuri jamani kabiki la boy. Yeye ni mtu na ambaye pale basi kumbe hajai kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtu yeyote yule. Sawa. Nimeamua kuja pale baada ya kujua venye mnapendana na pia yeye anakupenda. So I came here for you. Vikitova. Uweze kuonekana kwamba uride pale bi. Manzi, unaweza kuzima hii vita na isije kaendelea. Guy, muadhani. Uyo ni gaji kia mageli ni umareko. Sasa niende usiku. Wake jamaa ni muabia tuwa wana cheki Wang Fei Hong. Soesi. Jabio na oye hule. Hai.
Na kuna staili alizokuwa yuona babake akifanya zoezi. Niambie nywe mrathi na. Ai, hiyo staili ilikuwa ni gani? Ai, indona kambundu ya gekati ya diki hii. Wow, sasa akaanza kutafakari. Venye mzaya liko kwa paraba sikumbi wa mfunza funza akiwa kihi. Kaiche kimaneno. Lazima ukuwe pale mwenye haraka. Na uweze kuwa ni mtu nabaye pale basi kumbe sasa. Yes. Unako nuneketi. Stahiri zako zikiwa ni zote. Kuna kuikia maguru kuhura liera vage vira walala hivi nutamenye pale mzaya likuwa gamdia mara hapa ni kutumia memory kurudisha pale basi kube zile style za budake zikiwa zote master Wong Fei Hong kagua ukiwa umeelewa hii story we mwenyewe ni invisible wajita wega vio genete bash ala kidogo no katale nie Nikai mode de wagira. Tia te mode di nikai dagira. Ha, draw ka skylocking fa gete wira no muka gue ha. Orang aku gudan nikai brother king fang. Ni haji sakura umekuja nini sai. Kwa ni utaje kunikaribisha. Wacha nijikaribishe basi. Wewe. Duka rekie. Taka kahiga murago. Teke. Ucho ni agurukaga. Usijali. Naka ujue kaingenge ni bujiga kuenda bali. Yes. Bwana umekuja. Manze spedagi madem kwa rumu yangu. Sijai hata kuwa na dem kwa rumu yangu. Ndio watu yana na shauri ma. Ah, nilikuwa nataka kuambia yule pale basi kumbe ni usi ya yule mwana Japanese. Najua ni brother yako, si ndio? Ni kama chidawa da. Umbilijuaje? Ha. Kile mimi ni mjinga sana. Si Chen Guangzhou 最后一个知道这件事的人. 对不起啊. 我这么做. Unajua kenye pale vina feel. Kujua jamaa ambaye pale vina mpenda, anakuja kupigana pale basi kumbe sana nze pale vi. Na brother wangu. Choje ni kwa na. Wewe. Siwende upege brother yako aache vita. Eh, doka dona, wewe ndiwe mweka wako dhaita. Wewe ndiye mzuri wa kubembeleza. Na the only way tunaweza fanya ili pale kube zile vita ama ile vita isiendelee ni moja. Ya? Ni kwa sababu bii mtu aishinda. Kwa hiyo sina njia. Kai. Na ni kama kaka biichilai. Shida ugumu kawa. Ya, between you and my brother, who is more competent? Chisho wu. Mimi hata mimi sijui. Sijui competent is not important. Sasa tunataka pale basi kumbe sasa manzi. Iweze kuwa pale kweli netu watiga kiria. Tumiacha pale basi kumbe sasa inaitagwa nini? Hatwe. Tuache kitu inaitagwa pale wa irano. Umeona? Aliua brabagu. Nenda kuila gai. Pero mwenyita na mama ya kagima. Gai, aya ali. Meku uragana. Noko yeta nila. Kairitu wakaona ni aje. Sasa itabidi ni anze kulia. Nijifanye pale kabisa niko maineni na my emotions. Kisha na mana. Nijipage venye pale nintavua hizi magua. Zamatu wa wane reo reo. Kadogo odomulu. Kwa nimesema kitu mbaya. Ala. Sasa hapa. Jua sasa pale bia kuna lingine. Yut. Kike alisimama. Jamee kiona bia kuhigura mwazibi ya kiligua. We. Neke. Neke. We. Guys. Wada ni mwatioke. Neke. Haya. Nemone kiri ya aya. Oh. He. Nedile ubo. Mwazani. Situ wawane. Iri bradhagwa sija kakuwa. Wagane maburu. Hinga murago. Nuku ino. Sakura. Yes, staki uweze kufikiria mimi mwenyewe niko rude. Lakini story za madam, bado. Nyenda ulio matake ni buda. Yes, onagulia samistu anaweza kuambia. Sawa basi manze pale vi tujaribu no matter what. Jamaa manze pale vi ni aje. Sita regret. We. Yo uwezi. Hii ni atia hii. Niguo hii ni ile si meza ine. Gidhari kiega hii. No sabe. Jamaa aliona manzi akienda. Ndagathie ine bakwire gera darara ni muhutu. Ba, hiyo ni mbaya. Haisuru. Kombe, bali na penye pale vita zilikuwa gaziweze kushikamano atata. Ruga pepe. Woi woi. Aha, kaile tu alikuja bio bio. Ikiwa pale kumbe una huzuni, amekuja kumchezea pale basi kumbe sasa nini? Brother yake kale katarubeta Wong Fei Hong na yeye alifika mapema. Wa. Ni basi upate kwa bishi ma. Ulitaka pale kupigana na mimi. Tuanze sasa. Iko wapi siri yako? Jamaa amekuja na mwavuli. Jiu xiang ni yuan gui lao jie. Chongman la zixi, shou zhong wu jian, xin zhong you jian ye zuji sha ren. Ra ye, ni de shuang jian chongman li guang, gen ni duo shuo ye bai fei. Chou shou ba.
Tuanze vita. Kare gani? Kare ke, ni edina mwana aguwete. Hakuna mtu ina mwenye pale ni mejibebea. Katambe sasa. Chunga sana Wong Fei Hong. Jangili parabasi kumbe juwani kwamba yuko serious umse. La la la. Ay. Kwa igoro. Ayo. Rungogo kiada. Urafa gatia. Yamba. Kire kinyaku hudhira vishiri. Jamana pale kumbe mwavuri unao. Lazima ufanye kazi hapa. Katambe. Right. Cheza! Nye dilatha haka. Mwa unikuli unaria pandere ucheze. Mimi tiye brodako uchezea ye karuwebo. Oi. Oi, diri atheru. Maka igera. Wewe. Chunga Wong Fei Hong. Chunga sana Wong Fei Hong. Once again. Alanga. The Grand Master. Waponchi Lama. Ayo. Wewe, already jamaa amekata kule mkononi mwake tizama. Damu yatiririka pale maskini. Angalia. Na niguo kara rakete. Kai ni abia goita thamake. Tatiga. Wewe. Iko nini? Maskini. Sasa hapa manze pale wii. Ne, ne hura ndo kare the kogoe. Maskini. Right. Toka. Maskini wa Mungu. Juju tu sana kisha. Manga ine gana umuraita gadutura ni shivira kena. Keroma, keroma. Madushu zina fraya. Zinaona keroma. Oye, kumbu naenda na iyo ngoma eh. You must put down love and concentrate on fighting. Wacha ujinga manzi. Uweke mapenzi chini. Concentrate na vita. Wow. Okay. Tura gande. Nikuwa wau gai. Okay sawa. Kakakaro buka kakware. Tatiga. Kura kuare. Wawe. Mabuli. Kura. Aiwa neibuli. Nerelevera. Wawe. Chunga zaidi. Wow. Kitu imekuwa mama skini. Wajana na kisu. Makosa pala kubia kachomwa nyingine. Wofi hong. Chunga. Kwa kahi wigiri. Demuge. Tembeza. Wa kwa lile dona. Iko nini? Toka. Wewe, maskini pale mwenzetu. Dush nazo pale kumbwa sani aje. Kai wacheni vita. Madush nazo zinanicha hapa. Inaige. Kai ye. Otiro rodo na wekele idabu. Wa, sasa walipigana wakakatakatana. Wakiwa kule juu juu. Jagiri pale kumbwa zuwe na habari manzai wawua mpaka madagaza wenyewe bure. Yeah. Niki, nikuwa bakuroli ya my sister. Nini? Zinachapa sister kubwana. Right. Kai. Ya natata. Hata amuoni mumeua chakura. Tunafatana hili hiziwe. Tunafatana kura gana. Walala. Wong Fei Hong. Utatobua kweli. Lakini kukuna habari ni aje Kyoto. Aliona huyu sio wenye pwani huwaga anapiga bio bio. Ya ne mweo ni adhoka. Cheki. Kyoto. Kiei. Brave. Chuka pale kuna uswadi unaenda wapi? Jamali mhuko pale upande wa pili na ile mwavuli yake. Na ujua Kyoto ni mjinga. Makosa pale maskumbi akamdungilia jamaa kule kwa bega. Gai. Yes, where did you rescue me? Kura damu kwanza. Wawe. Chunga manze usiende. Makosa. Yes. Jamaa. Utaangukia pale ule uswadi chunga zaidi. Na ya kamua Korea. Hei. Hauni dee tekira. Wofi hiong. You won. Na venye ukashinda uswadi juu. Jamaa. Aki. Mwa Japanese ni wajiga. Ku accept any defeat. Lazima upitie uswadi. Gai bro, wacha ujiga. Nigelesha mo. Sasa unataka kuniacha na nani? You don't know how spirit of Japanese words man. Gai, you must die when you face a failure. Yani you face failure, wewe mdhuri. Suicide, yani suicide si eti pale viko lazima ujue nyingine na uone da hota. Nani amesema nimeshida? Machaina kuwaka pale basi kumbe sama nze pale vi wana forgive to be heroes. Kung Fu Fighter fai pale vi kumbe kujiangamiza pale kama mjinga. Wacha uzinga. Anza pale kutoka chini. Yes, ulikuona jida iwe diya mdia ngara kuliko walimu wengine. Jianzibu kwa lile. Start from the beginning. Try to be a real hero. Na ni kumaanisha ni kwamba mshujaa. Uamini kwamba na kweti you can't become pale vi kumbe kweli become a master. Yes. Ah, manzi. Sasa hapo diyo pale vi kuneza kuwa kubaya.
Sasa, nikubali siwezi kuwa master. Na ni kweli, manze pale vicha mali weza kuanzia hapo hapo. Chini, chini tu sana. Anze pale kujiamini na kujikubali. Kwamba na kuiti kuwa master kwake pale ni noma. Tena, aweze kuheshimu pale kumfu ya China. Simple and clear. Maskini, iko nini wewe? Kule kwa temporu manze. Mr. Kyoto. Aha. Ana umakini na mawe kura hei. Mama ito ni alaho, no kile. Brother aliokoka. Wae. Atuikito waka ni dhai. Ya? Amekuwa pale wa church. Mbaya sana. Na papo hapo. Mwone pale vio kumbe. Cheki. Bogi ni lake basi kumbe sasa. Wong Fei Hong. Pointi ilam. Ikawa na mamasta wabili moja majaponisa. Na mwingine basi kumbe mchina. Yote basi. Kiwanda hivyo na mchekieze kwenye shani aje. Aha. Ni pochen pale bikumbe Wong Fei Hong the master. Asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu. Daddy.